Sioka Maingi, aka Kalonzo Junior. Kalonzo Junior. Matter number one, new NHIF proposal raised by the government. Mi nataka kusema hivi. Nataka kuuliza hivi. Wakati wa Uhuru Kenyatta, watu hawakuenda wanaenda hospitali. Hivyo nataka kuuliza. Walienda. Lakini za hizi wa Kenya wangojeki njua tujashiba. Bei ya uga iko juu. Bei ya mchele iko juu. Mataka kutuwekea NHIF ikuwe kwa basari. Kila household ikuwe na inatoa pesa. Yet, hawa wa Kenya wamepoteza kazi. Hii kitu ya Ruto, hii ni ushenzi kabisa. Hii ni ushenzi kabisa. Kwanza wa Kenya wa shibe, ndo tulete hizi vitu. Jacaranda ground is about to be sold by the government. Mi nataka kuambia hivi. Hapa Jacaranda si rahisi, si kama Mavoko. Tutapatana na nyinyi unyo unyo. Hamta fence hii Jacaranda kama tuko hapa. Unless mtuhamishe, sisi wakamba tuende Congo, wajaluo waluti South Sudan ama North Sudan, ndo mfenzi hii Jacaranda. Lakini hivyo hivyo, hatutaweza. Tax is high, yet our MPs are silent on it. Mi nataka kusema hivi. Sisi wanaazimio tuko gangari. My MP wetu wako gangari. Lakini, hawa ni mwanduku wa Yesu. Ndo wameleta shida hii inji. Kwa nini? Kitu wa kwanza, kila kitu wanaambiwa from the executive. Kama ni hii bill, pitisha. Sisi wanaazimia hatuna numbers. So mi nataka kuambia hivi. Hata Yesu alitesti maji. Na 2027 tutatesti maji na Kalonzo Musyoka. Acha kwanza wa Kenya waumie. Acha kwanza wa Kenya waumie. Ndo tukue na leeway. Asante sana Mr. Speaker. Kwa nilako toke hapa. Yeah. Umetaja azimio mkungangali. Nitajie mbunge wako kuna siku moja alisimama katika National Assembly. Aka defend. Wewe kama mwananchi mpiga kura ya kwamba kuna siku atakubali mambo ya gharama maisha. Pili, mambo ya hii tax. Kwa sababu najua mbunge ya Kenya. Ya kwamba kama kiti inamugusa mali yake pesa yake, angekubali. Angalia CDF, walipiga nduru na wakapewa. Wewe unasema mwanazimu mkongangari. Mkongangari wapi na unaumia? Sasa twende straight. Kuna huyu MP waseme, anaitangwa nani? Nyikal. Kaungiangi. Charles Nyikal uongea. Kitu ya pili, kuna Robert Mugi. Uongea. Opia Wadai, uongea. Hata Junaid Mohamed uongea. Lakini hatuna namba. Hiyo ndio shida. Thank you. Sasa asante. I'm not going to speak.